hujambo mpenzi mwanafunzi wa kidato cha tatu hivi leo katika kipindi chetu tunazungumzia mada ya vishazi jambo la kwanza ni kujiuliza vishazi ambayo kwa umoja ni kishazi ni nini kishazi ni sehemu ya sentensi yenye muundo wa kiima na kiarifa au ni fungu la maneno lenye muundo wa kiima na katika kidato cha kwanza tulisema kwamba kiima ni sehemu ya kundinomino na kiarifu ambayo ni sehemu ya tenzi linalopatikana ndani ya sentensi kuu hii ina maana kwamba ili kukipata kishazi lazima kiwe kwenye sentensi kiwe kwenye sentensi kwa hivyo sentensi moja itakuwa na vi shz viwili kisha unaweza kiondoa kishazi kutoka kwenye ile t vile vile kama ambavyo nimeeleza ni kwamba hiki shazi huwa na kitenzi kimoja au vitenzi vinavyoasilisha dhana au wazo moja pamoja na nomino na maneno mengine kwahivyo kwanza hebu tuangalie sasa aina za vishazi katika uh, vishazi tuna aina mbili cha kwanza kinaitwa kishazi huru na hicho kingine ni kishazi tegemezi nam kwa sasa tutaanza kwa kuangalia kishazi tegemezi hiki ndicho nini uh, kishazitegemna uh, kwanza tutaangalia kishazi huru sio tegemezi kuni kishazi huru kwa sababu tumesema ni vya aina mbili kishazi huru ndicho nini ili tuweze kukielewa kishazi huru ni sehemu ya sentensi yenye muundo wa kima na kiarifu na yenye maana kamili kubuka wakati ambapo tulikuwa tunajifunza sentensi sahiri katika kindato cha kwanza tulisema kwamba sentensi sahiri ni sentensi yenye muundo wa kiima na kiarifa kwa hivyo hiyo sentensi sahiri ni mfano wa kishazi huru na kwa hivyo katika kuelezea hiki kishazi huru tunasema kwamba hupatikana uh, katika aina zote za sentensi kwa hivyo kinaweza patikana huru kinaweza patikana katika aina zote za sentensi na kama tulivyosema ni kwamba sentensi tunajua ni za aina tatu kuna ya kwanza inaitwa sahiri amba tano na changamano hii ina maana kwamba kishazi huru kinaweza patikana katika sentensi sahiri kinaweza patikana katika amba tano na vilevile kinapatikana katika sentensi changamano kwa kifupi hebu sasa tuangazie mfano wa uh, sentensi sahiri ambayo huwa ina kishazi huru kwa mfano unaposema wanafunzi wanasoma wanafunzi wanasoma ukisema wanafunzi wanasoma hiyo ni sentensi sahiri na ni mfano wa kishazi huru ukisema mwalimu mwalimu a na mwalimu kundrahi mwalimu anasomakrai mwalimu ana soma na wanafunzi wa, na, funzi, wa na, adika huu ni mfano wa sentensi ambatano hivyo hii ni sentensi ya kwanza na nyingine hivyo hii sehemu sasa wanafunzi wanasoma hicho ni kishazi huru kwasababu ni mfano wa sahili. sahiri Walimu, mwalimu anasoma vilevile ni kishazi huru ambacho vilevile ni mfano wa sentensi sahili pamoja na kingine sasa kishazi kingine huru ambacho ni wanafunzi wana andika kwa hivyo sasa katika sehemu hiyo baada ya kuelewa hayo nataka tuingie moja kwa moja sasa katika sentensi changamano ambayo sasa ndipo tutajikita kumbuka huo ulikuwa tu utangulizi katika sentensi changamano hapa ndipo tutaweza kutambua aina mbalimbali za vishazi kumbuka sentensi changamano huundwa kwa huweza kuundwa kwa vishazi viwili kimoja ni huru na kingine tegemezi kwa mfano wageni walitoka nje mvua iliponyesha wageni walitoka nje mvua ilipopusa ilipopusa kiangali hapa ni kwamba tuna sehemu mbili ama tuna vishazi viwili cha kwanza ni wageni walitoka nje na cha pili mvua iliponyesha sehemu hii ya wageni walitoka nje imejikamilisha kimaana inajisimamia hiki sasa ndicho tunaikita kishazi huru manake kina maana kamili mpenzi mwanafunzi uh, wageni walitoka nje nikweli ni nikweli hapo kwamba wageni walitoka wageni walitoka nje mvua ilipo pusa ni kishazi tegemezi tegemezi manake hakina ujumbe kamili kwa hivyo wageni walitoka nje mm hiyo -hmm. yote ni sentesi sahili ni mfano wa kishazi huru manake kinajisimamia kinatoa maana kamili mvua ilipo utajiuliza nini kilitendeka ukitoa tu akamilika sehemu useme mvua ilipo pusa mtu atajiuliza nini kilitendeka manake ilipusa ili iweze kujikamilisha lazima iwe na sehemu hii nyingine ambayo inasema kwamba wageni walitoka nje itakuwa ni kwamba wageni walitoka nje mvua ilipo pusa hicho ni kishazi tegemezi na hiki ni kishazi huru kwa hivyo itatubidi sasa tuweze kuangalia kwa kina hiki kishazi hivi vishazi vyote viwili ili tuweze kutambua sentensi changamano manake tunasema kwamba hiyo ndio kabla uweze kufafanua ama kuelewa sentensi changamano lazima uwe umetambua miundo mbalimbali mbali ya kishazi ama ya kishazi chenyewe kwamba utambue kwamba kuna kile kwamba sentensi changamano imeundwa kwa kishazi huru na tegemezi na kila kila kishazi uweze kuelewa miundo yake kwa hivyo kama ambavyo tumeeleza kwa kifupi ni kwamba E, kishazi huru tumesema kwamba huwa na sifa ya kwanza ni kwamba huwa na wazo au dhana mmoja kuu na vilevile hutoa ujumbe wake kikamilifu katika kipindi kijacho ambacho tutakuwa nacho tutaangalia sasa kiishz shazi tegemezi tegemezi tutatazama kwa kina hiki tegemezi kwani kina miundo ipi hiki huru tayari tumekijua kwamba ni kiwe na muundo wa kundi nomino na kundi tenzi je tegemezi nacho kina miundo ipi kwa hivyo baada ya kuelewa hiyo miundo sasa itakuwa ni rahisi tunapoingia kwa upande wa uchanganuzi kwa hayo wapenzi uh, wanafunzi na watakieni kila raheri hadi kipindi kinjacho ni Mi mimi wenu bwana muremi kwa heli